Nche ni gongkuru kwa Sara Nyarangi Ontita, toya chake kuruwa sumu yigomu nene woko mweni ya nyagusira. Simon Yaundi Ogali, oyo kabiru mbunge obumachoge chache. Mwayigomu nene ni goge ndirete kukole kasi getigi ya tendere buna nakumanyabuli tangani. Asabara iwe chingenjo chonsi vanyara kubabago ikira na bakura wanomo Governor Paul Simba Arati. Wamule ire iraso kumuruka nyagusira budu murayo anchita magenderero amono mtubu anchite. Ekanisa asebarai ao ao kati yabo Eugene Wamalwa kati yababunge bande na boigo Paul Simba Arati oyo nyandeko baga kumulira nyagusira na boiga mangana siasa tatigiri magega o mugavana ukisi Paul Simba niga singiriri goteba buna ekiama kia ODM niga kegendrete gutigara sense moyo kwa mireria serikali asate bire bali bachete ase serikali ya Kenya Kwanza na bake na igo barabubu na ODM niko bagenderete gutigara na kogendera ko mochi serikali asego korabubi abaiga ngati yabarai au baruri birengeri byavo buna bakubwatia kwa support yeye pia alikuwa waziri mwenzangu nikiwa waziri wa haki na masuala ya katiba alikuwa naibu wa waziri yeye pia alikuwa mkristo mkatoliki mwenzangu na tukiwa kwa bunge sisi ndio tulianzisha, we are the pioneers wa ile fellowship ya wabunge wa Katoliki katika bunge la Kenya. Na yeye vile mmesikia alikuwa very devout Catholic. Ukisoma historia yake alikuwa anaitwa the priest na kweli alikuwa anatusaidia sana kupanga misa yetu kule bungeni. Kama imara kuhakikisha Mkenya wa kawaida ataendelea kufinyiliwa tena hata kama Simon umeenda sisi wenye sauti tutainua juu Mkenya wa kawaida apate nafuu katika Kenya hii. Kwa chama cha ODM atujaama katika Azimio, sisi wana Azimio. Ile kitu tunashukuru Mheshimiwa Rais Ruto ni kwamba amechukua project yetu ambayo ni baba katika kitu cha AU. Na anazunguka mliniona nilikuwa na wao kule China, tulienda pia kuomba dini kidogo kule. Kwa sababu tuliomba deni ya milioni 40. Hii barabara yetu hapa moja iko na milioni 7 na zingine pia Kenya hii. Kitu pekee yake. Mheshimiwa Senator wangu, Mheshimiwa Anyoka, nataka nishukuru kwa sababu umeleta hii mambo ya airport. Na hii ilikuwa kitu mzuri sana. Sisi kama chama tutasimama pamoja na kama Azimio. Mimi kama mwenyekiti deputy leader wa chama cha ODM nitahakikisha chama kiko imara. Hapa leo tunapumzika